Hey guys, karibuni kwenye channel yangu. Kama we ni mgeni, karibu sana. Na kama we ni wa kila siku, karibu tena. So, leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kupika samosa za nyama. Na kwa kupika samosa za nyama, tutaanza kwanza kutengeneza manda. Na kwenye hiyo manda utaweka unga na chumvi. Na utaweka maji kidogo kidogo na utakanda. Kukanda yani process ni ile ile. Kwa sababu nimeshafanya video nyingi sana ambazo naonyesha jinsi ya kukanda unga. So, unaweza kwenda kuangalia. Kwa hiyo utaweka tu maji na chumvi afu utaanza kuchanganya mpaka utakapoona imeanza kuform donge kama hilo mnavyoliona hapo. Maji utaweka kidogo kidogo kwa sababu ukiweka mengi unga utakuwa mtepe. Alafu utaweka mafuta. Mafuta pia utaweka tu kiasi. Kwa sababu mimi nilitengeneza manda nyingi sana ndio maana ninaogopa kuapa vipimo vyangu. Lakini nitajaribu kuachia hapo kwenye description box ama kwenye comment section tapin niwaambie vipimo ambavyo unataka unafaa kutumia. Ukishakanda unga wako utatengeneza madonge na madonge utaweka madonge yale madogo madogo utaweka yale makubwa kama ya chapati. So utatengeneza haya madonge yako na utachukua moja moja kusukuma. Na kwa kusukuma usisukume sana, tunasukuma tu kidogo. Size kidogo kama hiyo unavyoona, unasukuma tu kidogo, alafu unaweka kando tena utasukuma kingine, alafu utaanza kupaka mafuta kimoja kimoja. Sasa hapa utachukua kimoja upake mafuta, alafu uweke kingine juu yake kama hivyo. Unaweza kuweka vitatu ama vinne ama unavyopenda, lakini mimi nimetumia viwili. Kama mnavyoona hapo, nimechukua cha chini nimesukuma kidogo. Nikapaka mafuta funika weka cha juu. Sasa cha juu upaki mafuta. Utaweka tu unga na usukume. So utasukuma mpaka utakapona imekuwa at least kubwa kidogo na ujaribu kulinganisha hizo manda zako ili zisi achane. Zinafaa kwa size moja yani. So ukishasukuma kama hivyo mpaka utakapona size ambayo unaipenda ama ule uzito unaoutaka utaenda kuchoma. Na kwa kuchoma hatuweki mafuta. Utaweka hivyo kwenye pani yako, utacha ipate moto then utaweka. Hatuweki mafuta. Ukishaweka hivyo utaona inaanza kuinuka juu. Alafu ukitoanisha katikati zinaachana tu zenyewe kwa sababu ya yale mafuta. Kama unavyoona hapo kitoanisha zina tukana. So hadi hapo manda zako ziko sawa, utaenda utakata size ambayo unapenda. So kama unaviona hapo, nimekata tu hiyo moja, nimetoa sambusa ni hizo manda za sambusa nne kama unaviona. Alafu utafunga kama hivyo. Kwa kufunga mchanganyiko wako unachukua tu unga ngano na maji na unakoroga. Na utakupea paste kama hiyo ambayo tunatumia kufungia sambusa zetu. Ukishamaliza kuzifunga kama hivyo utaziweka pembeni, alafu sasa tutaenda kutengeneza nyama ambazo tutaingiza ndani ya sambusa. Hiyo ni nyama tu ya kawaida nimesaga na kile kiblender. Kile kidogo kama hivyo, so tutaweka kwenye sufuria. Alafu utaacha ianze kupata moto kidogo kama unavyoona ili ivie na itaanza kubadilika tu rangi yenyewe. Na kama mnavyoona hapo sikuwa nimeweka maji na ili produce tu maji yake. Alafu nikaanza kuweka viungo vyangu na kama mboga mboga kama hizo nimeka kitunguu maji viwili, nikaweka na carrot moja ambayo nimeisaga. Na nitachanganya na utaweka spices zingine ambazo wewe unapenda. Spices zenye unapenda. So lazima utumie mimi ambazo nimezitumia. So hapo naweka chumvi kidogo. Usisahau kwenye manda zako pia umeweka chumvi. So ufai kuweka chumvi nyingi. Alafu nitaweka tangawizi kidogo pia. Alafu nitaenda pia kuweka paprika pia kidogo. Spices ni unazozipenda, sio lazima utumie ambazo mimi nimetumia.
Alafu nitaenda kuweka rosemary pia kidogo. Kama unavyoona hapo, nitaongeza na garlic powder, yani kitunguu saumu. Alafu nitaweka na pilipili manga, black pepper. Alafu nitaweka garam masala. Then nitaweka na hiyo chili powder. Kama upendi pilipili pia sio lazima, unaweza kuacha. Alafu nikaweka na tumeric powder, yani manjano. Alafu utachanganya kila kitu. Unaweza kuongeza maji kidogo, kama unaona nyama yako unapenda iwe laini sana, unaweza kuongeza maji kidogo ili ivie. Kama utaki, unaacha tu hivyo. Alafu nikaweka na coriander, dania. Alafu unachanganya. Nimeka dania mwisho kwa sababu kama mnavyojua harufu ya dania inavutia sana. So utaacha nyama zipoe kidogo, alafu utaanza kuziweka ndani ya samosa zako. Na usijaze sana mpaka ukose nafasi ya kufunga sambusa zako. So utaweka kama hivyo na unabana. Hakikisha unabana ili mafuta yasiingie ndani. Unaona? Kwa sababu tunataka zile crunchy. Ukishafunga samosa zako hivyo vizuri, utaweka pia hizo zingine kama hivyo. Alafu utaenda kuzikanga. Kwenye kuzikanga tafadhali naomba utumie mafuta ambayo sio ya moto sana. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki samosa zetu zibabuke. Tunataka ziive na ziwe crunchy. Ndio maana tunatumia mafuta ambayo sio ya moto. Unatumia mafuta ambayo sio ya moto sana. Kama tu unavyotakiwa kupika half cake zako, utakiwa kutumia mafuta ambayo ni ya moto ili ziwe crunchy. Hiyo ndio siri. So utaenda kuziweka, then utaanza kuzigeuza mpaka utakapoona imeanza kugeuka rangi ya golden brown na ziko crunchy vizuri, utazitoa na zitakuwa tayari kwa kuliwa. So ukishapika chipi ya kwanza, obvious mafuta yatakuwa ya moto. Utaipua chini ili yapoe, alafu utaweka zingine. Hivyo mpaka utakapomaliza zote, utaona samosa zako zimeanza kuleta rangi kama hivyo zangu, na samosa ziko tayari. So utapika hizo zingine na utaenjoy samosa. Utaenjoy na any drink. Yeah, so hapo nitaonyesha zilivyo kama mnavyoona. Mboga mboga zinaonekana. Yeah, na ni tamu kwa kweli, nisiwadanganye. So kama umefikia hapa, na kombo like, subscribe kwa channel yangu, na usiache kucomment hapo chini. Hadi siku nyingine. Bye guys.